ili kwamba mdudu hii huwa inavutia wadudu sana kwa rangi yake hii ya njano. Inavutia sana. Na inapovutia, kwa hiyo mdudu akija akisogea hapo anakamatwa. Kwa hiyo hii ndio jinsi ya kuweza kuondoa au kuweza kuwakamata na kuweza kuwapunguza kwa kiwango kikubwa. Na hizi draft unazoziona hapa huku ziko tano na huku ziko tano, hizi draft kwa ujumla ziko kumi. Hii inaonyesha percent ya ukamataji wa wadudu hawa. Kwa hiyo kibox moja kinapojaa, cha pili kinapojaa, tunasoma kwa percent ngapi tumeweza kuwakamata wadudu hawa. Basi njoo ujifunze nasi namna ya kulinda miche ya mipapai pamoja na matunda mbalimbali, miche ya matunda mbalimbali, mboga mbalimbali ambazo zinashambuliwa na mdudu huyu anayeitwa whitefly au redneck. Tutakuja asubuhi tunakuja kuangalia kwa jioni hii leo tunavyoweka ni kwa percent ngapi tutawakamata muda wa mpaka kesho saa hizi. Tutaona wadudu wengi watakuwa wamekamatwa hapa. Na hii ni dawa maalumu, ni mfano wa ulimbo maalumu ambao tunauchanganya wenyewe tunatengeneza, na karatasi hii pamoja na ulimbo wake tunauza kwa shilingi 2,500. Tunapata kama gramu 150 za dawa pamoja na hii karatasi moja. Na katika mipapai ya namna hii inatakiwa kila miche 40 kuwe na karatasi moja. Kila miche 40, hata utakapokwenda kupanda shambani, kila kwenye miche 40 lazima kuwe na hii. Kila kwenye nasari pia lazima kuwe na karatasi moja. Kila kwenye 40 unaweka. Na hii inatumika kwenye strawberry, inatumika kwenye asparagus, inatumika kwenye mazao mengine aina mbalimbali. Hii ni njia nzuri sana kumwangamiza huyu whitefly. Mimi jina langu ni Martin Said Muhando, ninapatikana hapa Pugu Kajiungeni, ninafanya tafiti mbalimbali na unaweza kunipata kwenye YouTube ukiandika Martin Muhando, na pia unaweza kunipata katika page yangu ya Facebook, unaweza kaandika Kimani, na pia namba yangu ya simu ni namba 0715990308 au 0754990308. Mwenyezi Mungu akubariki. Karibu tufanye utafiti pamoja. Asante sana.